Hakuna mtu aliyekuwa anategemea kwamba ingekuja kutokea siku moja marehemu Dida yule wa Mashamsham angekuja kusemwa vibaya katika kipindi ambacho tayari alishafariki dunia. Sasa awamu hii Diva the Boss tunafahamu huyu amekuja kufichua siri ambayo yeye kwa upande wake anasema amekaa nayo kwa muda mrefu sana kuhusiana na Dida, na anasema kwamba alivyokuja kugundua kwamba kumbe Dida alikuwa mtu mbaya, alikuja kugundua baadaye sana katika kipindi ambacho marehemu Dida alikuwa ameshafariki dunia. Nitakuwekea clip ya Diva the Boss hapa, msikilize alichokizungumza, alafu mwisho wa siku wewe utakuja kushare na mimi comment yako nipi kuhusiana na hiki ambacho Dida ameamua kushare na sisi hapa. Sasa kabla sijakuwekea hapo, msikilize, naomba nikukumbushe kuna story nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakusogezea hapa na utakuwa unazifahamu kwa wakati sahihi kabisa. Kwa hiyo cha kufanya, tumia sekunde moja tu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kwa sababu yajayo yatakushangaza zaidi, lakini pia like video kisha kwenye sehemu ya comment kama kawaida utakuja kunachia maoni yako, na ukiweza unaweza kushare video kufikia watu wengi zaidi. Sasa msikilize Dida hapa, alafu narejea hapa kwa ajili yako kukuelewesha zaidi kuhusiana na hiki ambacho nakizungumza. Enjoy. She was being too much. Oops, Mwenyezi Mungu amekemala, she was being too much. Was that lady when nampenda. Najua sikuwahi kumkosea. To me, she was like a sister. And I was calling her all the time, like I was calling her my sister, you know. Sometimes nilikuwa nikiwa na vitu vyangu namuelezea, I have this and that, you know. She was giving me advice, but she was a snake. She was a snake. She was a snake. She was a snake, you know. She was a snake, and I never knew that she was a snake. The minute that I knew she was a snake, alikuwa shafariki dunia. I just came to realize like, oh my God, she was really a snake, you know. Umemsikiliza vizuri kabisa, amezungumza kwamba eti alikuwa anamchukulia kama dada yake vizuri kabisa, na anasema kwamba sometimes alikuwa anamuelezea mpaka shida zake, yani pale yeye Diva alivyokuwa anapata pengine changamoto fulani alikuwa anaenda kumuelezea marehemu Dida kwa sababu alikuwa anamchukulia kama sister and all that. Lakini anasema kwamba hakuwahi kuwaza na kufikiria kwamba Dida alikuwa ni nyoka. Anasema kwamba ile time anakuja kurealize ama kutambua kwamba Dida ni nyoka ilikuwa ni time ambayo tayari alishakuwa amefariki dunia. So ni kama vile anamchukia na anafurahia kwamba kumbe it's better alifariki dunia, kitu ambacho of course kimeacha taharuki kubwa na kila mmoja amereact kwa namna yake. Lakini kwa upande wako tuambie, unadhani sahihi kweli kumsema marehemu at the time mtu alishaga pass away, alishafariki kitabu, hata kama kuna mabaya alishakutendea na mkuja kutambua baadaye? Kuna umuhimu gani wa kuongea kitu kama hiki hapa hivi? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini nini cha kumshauri Diva, au una comment ya gani kuhusiana na hiki ambacho Diva ameweza kuzungumza. Lakini muhimu zaidi, usisahau kusubscribe hapa kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa on time. Mimi naitwa Gabby Official na hii ni Bongo Vibe. Next video, bye bye.